Nachungwa kiboko yao. Ae. Nachungwa kiboko yao. Ae. Wanachungwa kiboko yao. Ae. Wanachungwa kiboko yao. Ae. Na baba kiboko yao. Ae. Na baba kiboko yao. Ae. Asanteni sana. Na tumefurahia sana vile tumealikwa na kukaribishwa na wanachungwa wa hapa Pwani. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike mama wa nguvu deputy governor kutoka kule Kilifi, mama Flora Chibule, pia aje tu aseme jambo moja tu. Na wakati anakuja ni mtambue Gideon Saburi ambaye alikuwa deputy governor kule Kilifi pia katika muhula ile. Asante sana. Haya, dakika moja. Chungwa Chungwa ODM, muko tayari? Sisi kina mama tuko tayari na wakaribisha Pwani, mahali ambapo ODM iko hapo kutawala. Ama mwasemaje? Karibuni, asante. Asante sana, nimwalike pia mama mwenyeji wetu, mama Zamzam, pia aseme jambo moja. Asante sana ODM. ODM. Haiwezekani wageni waje mama kaunti asiseme. Mimi nataka niseme hivi. Hichi chama ni cha watu. Na watu ni kina nani? Ni sisi. Sini hivo? Na nimesikia hapa malalamishi yakitokea. Nataka kusema hivi, ndugu yetu Abujo alituita akamaliza maneno, sio? Lakini mimi nasema hivi, kama tuko nyumba moja, tucheze mchezo mmoja. Lakini ukiniletea mchezo akatafunua hapo kwa mama Zamzam ndio imekaa imetulia. Ndio maana mnaona hata kuzungumza nilikuwa na nyimwa kipaza sauti, lakini ilikuwa nitakuja kukibwa kura hapa. Kaunti ni yangu na mimi ni mama kaunti. Lazima tupewe nafasi ya kuweza kuelewana, si ni kweli? Kwa hiyo mimi nawaomba, chama ni cha ODM. Na nyinyi kama delegates muandike, mulete wageni wengi ndani ya ODM. Si ni hivyo? Maana yake kukikuza chama lazima tukubali tulete wageni, si ni hivyo? Kwa hiyo mimi nashukuru sana delegates wote kufika hapa na kushukuru kinara wa chama ambaye ameshikilia ndugu yangu Anyangnyong. Nishukuru hapa Madaga deputy party leaders, ndugu yangu Simbarati. Wewe kule Kisii najua unanguruma vizuri. Sao. Sana. Ndugu yangu Sosi najua kule Kakamega. Sao. Umeshika vizuri sana. Lakini yote tisa tunamuombea baba Raila Amolo Odinga aweze kuwa na ufanisi kule, na ikiwa itafika 2027 basi baba arudi hapa tuanze mchezo wetu kama kawaida. ODM oye! ODM oye! Mimi namalizia nikisema, umoja wetu ndio nguvu. Kwa hiyo baba, nasikia watu walilalamika, lakini yale maneno sisi tulimaliza. Mimi ni mama kaunti na lazima niongeze kaunti katika njia ambayo ni ya sawa. Kwa hiyo hapa na nimwambie ndugu yangu Abdul Somad Sharif Nasir, wewe ndio baba wa kaunti hii na wewe ndio kiongozi wetu, na sisi tunakuangalia utuelekezi njia. Na pale ofisini kwako hakikisha wote wanaimba chama cha ODM. Lakini mtu akiletea mama Zamzam nyefu atanipata nimekaa tayari. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Na baba kiboko yao. Ae. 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 Raila kiboko yao. Ae. Raila kiboko yao. Ae. Asante sana mama Zamzam. Na tu ni kuelezea kwamba mama
mamishi alikuwa aite viongozi wote wazungumze, lakini baba ndio akasema nafasi hakuna, viongozi wote watambulishwe tu. Kwa hivyo ulikuwa kwa laini ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda, na baba pia tena akasema upewe kidogo uzungumze pale. Asante sana. Wacha mimi niseme ya kwamba tumefurahia sana na tunamuombea baba akikuwa katika zile ziara za AU, Mungu aende mbele, Mungu akae nyuma, na yeye apatwe na heri, apate ile kiti ya African Union. Niseme pia baba akiondoka, asante, asante sana. Niseme pia hello chungwa chungwa. Niseme pia sisi baba akitoka hapa, foot soldiers ambao wanawaacha hapa wajenge mambo ya chama ni wewe na mimi. Na mimi vile watu wa pwani wamesema tutembee katika kila county, tumezungumza na ndugu yetu Abdul Samad pamoja na Anyang Nyong'o na deputy party leaders wote, tutakuja katika kila county hapa pwani, mashinani, tuzungumze na watu wetu wa chama kila mahali. So tutatembea. Kina mama mko tayari? Kina mama oye! Chama ni sisi na sisi ni chama. Kwa hivyo kina mama tuwe tayari kuunda chama na kujenga chama. Wacha sasa nichukue fursa hii nimuite deputy party leader Simba Arati aje azungumze na sisi. Simba eh? Simba! Na Simba kiboko yao. Simba eh? Simba! Na Simba kiboko yao. Aye! Na Simba kiboko yao. Aye, ye, ye. Aye. Asante Madam Chair. Wana ODM pwani. Mpo. Hebu nisikie vizuri. ODM. Aya, aya, hawa vijana hapo mtanyamaza nyinyi. Lazima kuwe na adabu kidogo mbele ya baba. ODM. Tuko tayari? Mimi ni Simba Arati. Deputy Party Leader wa chama chetu cha ODM. Na gavana wa Kisii. Mtanikubalia nitaongea mambo mawili peke yake kwa sababu ya wakati. Nisungumze? Mnikubalie kwanza niseme hivi. Unajua ukweli usemwe. Gavana wa Kwale, wewe umesema useme usiseme. Mimi wacha niseme. Niseme ama niseme? Niseme. Imekuwa. Hey. Aya, nataka niseme hivi. Sisi kama chama cha ODM atuko kwa serikali yoyote. Ile tumefanya ni kwamba wale ndugu zetu ambao ni watano tulipeana katika serikali ya Kenya Kwanza kusaidia serikali ile kuwa hai. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anadhania kwamba sisi kwa sababu baba anaenda AU tumeama ODM, hapana. ODM imesimama imara. Na nataka niseme kwa sababu wale, kuna wale kutoka Kwale na Lamu wameongea hapo, wamesema kwamba kule ni kama wajane. Ndugu zetu, dada zetu wa kaunti zote za pwani. Mimi kando kuwa Mkisii, kwetu ni Tana River. Deputy wa gavana wa Tana River alinipiga viboko nyingi kule Irimani Primary School. Kwa hivyo mkiwa hapa, jua kwamba pwani
ni kwetu. Tutahakikisha chama kiko imara katika pwani. Na kawaida wakati mwingine unajua meno kwa ulimi zina wakati mwingine zinaumana. Isiwe shida kubwa. Kule Kilifi tulikuwa na meno imeumana na ulimi, tumesuluhisha ile swala. Gavana yuko hapa. Speaker yuko hapa. MCA wako hapa. Mambo ya Kilifi tulimaliza juzi. Na naomba kwamba tuendelee kushirikana ndiposa Kilifi yetu isimame vile ilivyokuwa. Kitu cha pili, mimi nataka niseme kama deputy party leader. Unajua kumekuwa na ukora kidogo katika chama chetu. Si mnajua hivyo? Kuna watapeli, lakini sisi kwa sababu baba yuko hapa. Baba, we want to assure you as you are going, we will instill discipline. That one you can be sure. Kwa hivyo kuna wale ambao mnadhania kwamba sisi tutahakisha kwamba adabu ya chama imesimama. Mnakumbuka kule South Africa, rais wa anaitwa Zuma, chama yenyewe ndiye iliyomuondoa. Sisi tunasema kwamba kama chama kikubwa East and Central Africa, lazima kukuwe na nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, jua kwamba chama kiko imara. Huyu profesa umeulizwa ako na degree ngapi? Mimi nikiwa mdogo, unajua hizi ndevu zake nilikuwa nazipenda sana, lakini Mungu akaninyima ndevu. Nilikuwa nataka nikuwe na degree 7 kama yeye nikiwa mdogo. Profesa, tena wewe umekuja kushikilia baba. Ukiwa umeshikilia, tutajifundisha nyuma yako, tuhakikishe kwamba chama kiko imara. Mwisho, najua umesema Sifuna hako na nyumba hapa, sijui hako mtu hapa ama iko wapi. Ni kwale? Si mtu hapa. Wewe SG. Kwa wewe sasa wewe akisha pia sisi tuko na manyumba huko. Ndugu zangu, dada zangu, mimi ni mwaminifu katika chama kule Taita Taveta. Kumesemekana kuna swala, tutahakisha kwamba mimi na wenzangu hapa tumekuja tumezulisha. Kwale, ndugu zangu, dada yangu yule ambayo tulikuwa naye bungeni, tutakuja Kwale. Wewe seneta, tutazima tuhakisha kwamba Kwale iko timamu. Lamu vile vile, Tana River, Kilifi tumemalizana, Mombasa iko sawa, mna shida. Tutahakisha kwamba chama imesimama. Wacha niwaulize, nikirudi kule Kisii nipeleke salamu ama nisipeleke? Nipeleke za pwani, si ndio? Nipeleke pia Nairobi. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Asante sana Governor Arati. Wacha sasa ni mwalike Deputy Party Leader kutoka Magharibi, Senator Godfrey Osotsi. Karibu sana, Senator wa Vihiga. Aya, ODM, kwani mmechoka? Hebu tuseme tena, ODM. Mimi ndio Senator Godfrey Osotsi, nikiwa senator wa jimbo la Vihiga na pia mmoja wa wale ma deputy party leaders. Yangu ni fupi. Ya kwanza, bwana SG ametuelezea kwamba kamati kuu ya chama imepitisha kwamba tutakuwa na sherehe ya birthday ya chama cha ODM baada ya miaka 20. Na ni mambo matatu ambayo tunajivunia kama ODM. Ya kwanza, chama hiki kilileta katiba mpya. Ya pili, chama hiki kimeleta ugatuzi. Ya tatu, chama hiki kimeleta demokrasia hapa Kenya. Nikiguzia tu yale ambayo seneta mwenzangu Faki amesema kwamba ugatuzi ulindwe. Na mimi nataka kushukuru baba kwamba ile lineup ambayo umetoa wote ni viongozi wa ugatuzi. Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o,
Governor ni mtu wa ugatuzi. Mheshimiwa Gladys Wanga ugatuzi. Mheshimiwa Simba Arati ugatuzi. Mheshimiwa Abdul Swamad ugatuzi. Na mimi pia